mimi ninakukunda. Kama ikitokea nafasi mbinguni tikakutana kule. Katika hesabu za Mwenyezi Mungu tunatajiwa dhambi zetu sasa. Alafu nikisikia wewe unaenda motoni, naambia bwana Sagodi kausha bwana. Nipeleke mimi motoni huyo aende peponi. Wewe muongo. Wewe mimi nakupenda na teketea wewe. Mahaba yananichoma mimi. Eti tena kupenda sana. Moyo wangu mimi ninavyokuheleza wewe. Waacha. Nashindwa kuzungumza. Mahaba unaonipa. Ah! Bwana wewe, kama mwachwali kumhifadhi mahiti. Na kwa baridi. Unaona? Alafu wengi wananisifia sana kwamba mimi ni hodari wa mapenzi. Sana. Kwa nini hodari wa mapenzi? Sana. Wewe mtoto mimi sio hapa tu. Mimi sijawahi kuona katika mapenzi. Kile kiandalizi cha asubuhi tu. Cha ya rangi mimi ndo na uyauso mimi. Cha ya maziwa ndo kinywaji chako. Waacha. Nakupenda sana. Nikwambie ki na mimi nakupenda pia. Na ndio maana niko na wewe. Najituma, nafanya kazi. Yaani najituma kwa ajili yako mpenzi wangu. Usikofu. Nakupenda. Sasa. Waswahili wenyewe wanakuambia. Uchawi wa bosi hesabu. Uchawi wa bosi. Uchawi wa bosi hesabu. Kivipi sasa? Na siku zote wanaendelea kukazia vile vile. Ibada ndo jambo la muhimu. Kweli kabisa. Elize mzigo. Sawa mama. Sio umezungumza pointi sana. Sasa tunapoelekea hapa. Naona kama sihelewi helewi vile. Kivipi sasa mpenzi wangu Jamani. Naona kama kuna jambo linatokea ambalo mimi binafsi silielewi. Jambo gani sasa? Unajua mwanzo ulikuwa na mapenzi ya kuleta hesabu kama hicha. Sasa hivyo umashuka unatiletea hesabu sasa kama hesabu ya bajaji 15,000. Ukaona itoshi malipo yako ya mapenzi kwangu kama mabasi ya elektroniki ya mwendo kazi. Mimi mapenzi yao siyawezi mama. Wow, leo umefikia hatua hiyo ya kufanya hivyo wakati mimi najituma kwa ajili yako. Mimi nafanya hivi kwa ajili yako. Muda unabadilika. Zamani ilikuwa sisi tulikuwa tunapiga pesa 300,000, 400,000, 500,000 nikija huko. Nakupa. Lakini sasa hivi jerojero mtu wangu. Unataka hutaki basi ni jerojero. Tuna ndio maana sasa mimi sina pesa. Ni lazima ulielewe hilo. Mimi sina pesa mpenzi wangu. Nakupenda nikupendeje lakini? Nini? Hutaki nini sasa? Mimi nifanyeje sasa? Mambo hayo ya kunambia mimi ninakwambiaambia aliambiwa mwali na kungwi lakini alioenda kuyafanya kwenye ndoa ndo aliomtia doa. Mimi sitaki pelecheche za maneno. Hebu kwanza nikaoshie. Nataka hesabu. Kuna siku nimekunyima pesa au unaongea tu? Unataka kuharibu mapenzi yetu. Nikisema nikwambie, mimi niko na wewe, nakupenda na bado nakupenda. I love you so much. Hapana, hapana. Mimi napata tabu sana. Napata tabu sana. Hebu jiangalie wewe ulivyo. Jiangalie tu. Wewe ajuza. Mimi najistiri tu. Sijiti za hivana. Mimi nakuvumilia mengi. Iwe ni hajuza. Wewe sana bibi yangu. Mimi kisheria sasa serikali ikisimama wewe unanibaka mimi. Mimi nakueleza kweli. Lakini nakomaa kwa sababu najua hii ndondo. Ndondo lazima ukomae. Unajua huu ni mtihani unaongea wewe. Sio mtihani bwana. Lazima tielezane ukweli. Mimi unanipa taabu. Mimi naotaga ndoto nakimbizwa na vibwengo. Nikija kugeuka na kukuta wewe unaniangalia hivi. Unataka mapenzi usiku. Lakini mimi ninavumilia. Nisikilize, unajua kwamba anacheka mimi nimefurahi. Unajua unaniuzi? Nisikilize mpenzi. Sheria za kibenteni lazima uzifuatishe kama zinavyotaka. Kibenteni kwanza lazima hale vizuri. Wewe sasa hivi niishi vizuri. Kibenteni lazima avae vizuri. Mimi sasa hivi sivai vizuri. Kibenteni lazima ushavu mwele, ushavu ndevu. Mimi na sasa hivi nakuwa na miliki ndevu kama uchafu wa sumaku. Naomba ndio hesabu. Sabu hizi hapa. Sabu hizi hapa. Shika hii. 600. Hizi. Sasa kumbe nikupe nini? Ni ushakwambia sasa hivi maisha yamebadilika. Hata mimi nimekuambia nina hamu ya mashuri. Kwamba nani mimi? Au nina hamu ya karanga? Sasa pesa ndio ile iliyopatikana. Mbona zamani nilikuwa nakupa pesa? Kwa hiyo wewe kudanga kwako
600. Sasa mimi nifanyeje? Ni box yetu unachukua box yetu kumuundana na kula ngome 600 mimi? Kijiwe kimeharibika sasa hivi. Pesa hakuna jua kali. Na watu wote wanajua. Sasa unachonifukia mimi kitu gani? Pesa nilopata ndio hiyo. Hii mimi ni akiba yangu. Mimi nifanyeje sasa? Wewe raivu unadanga ovyo ovyo. Wewe unadanga bila mahesabu. Sasa mimi nifanyeje? Unadanga bila kuangalia wallet. Wewe unadanga danga tu. Bana mimi nishachoka na kelele zako bana. Shika hii. Tugawane. Mimi nachukua 10 na chukua. Imesikunda shuo shika. Kamata hii hapa. Sawa, ukunda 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 mama. Lete hiyo. Oya. Oya. Uyo ukitaka kuvunja mapenzi nitavunja sasa hivi. Mimi naenda kwa waganga, naenda kuchukua dawa za kuacha kuota kwa sababu yako. Lakini mbona huelewi? Nimekwambia zamani tulikuwa tunapiga pesa. Lakini sasa hivi jerojero mtu wangu, hebu niambie, unakaa kule unatumika wewe lakini ukirudi huko kama hivi unavyo. Acha, kwa nini unakopwa? Kwa nini unakopwa? Ukopwa wewe mangi au muha? Kwa nini usiwe kuwa na misimamo? Chako haraka haraka unachukua unaweka mfukoni mengine anaenda. Si nimekwambia muda mwingine ukiona mwanaume huyo mfumbovu, nenda pale katika sehemu anaotuma hela, kitumie hela yangu moja kwa moja ingie. Wewe kwa nini unaenda kufanya mambo kama hayo? Mtaki mambo hayo. Unanisalilisha mimi bendi wenzangu na mimi. Mimi kama nimechuja sasa hivi. Bila basi shika. Mambo gani? Mimi nitakata hii. Nitatafuta pesa kwa ule mfumo. Nitahidi kudanga.